iko imulenge. Yeah. Lakini unaangalia wenye mulenge wa zamani na wa sasa, unaona haiko sawa. Ni kwa sababu gani? Wale wa kile kizazi hawaku kizazi kipya hakikushika maamuzi mazuri. Kusema taifa likawe na watu wa nguvu. Ni sharti ninyi muwe na maamuzi mazuri na kuweka kichwa vizuri, muwe na hekima itakayofukuliwa na Mungu na wanadamu. Watoto wa Wanyamulenge wa zamani, mimi niko Mnyamulenge. Mimi niko Mnyamulenge. Unajua kama wazee. Wakati wa kwenda muka misho kwa wanapigwa isowe kwa zili kwa sowe kwa zili. Jama ana walipataka akili. Ama wazee niko na akili sababu walipigwa someko. Kama tavimba avimbe. Lakini tunapasa kuadilisha maadilisho, tuadilishe watoto. Semeni amen. Kichwa, ninyi ndio kizazi cha kesho. Ninyi vijana Kongo ikapendeze. Wakongomani, vijana wa Kongomani, ni sheti muwe vijana wanao na maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi yaliyo imara. Tuko nao, hatuko nao. Nikufundisha kitu cha pili. Kitu cha pili ni kutunza mtoto, kumtunza, kuangalia afya ya mwili wake na mavazi yake na vingine. Kitu cha tatu ni kuadhibisha mtoto, kuadhibisha. Kuadhibisha, Biblia inasema anaye mchukia mtoto wake humuima mapigo. Mwenye usiime mtoto, mara katika vyakula utakuwa unapatia mtoto vya afya virutubisho, usimuime na fimbo. Akenyafu njoo kenye kataweka itekelezo mje kwenda kumrongo. Semeni amen. Lakini ikiwa haumfanye hivyo, unajua kile kitatokea. Atakuwa anapanga kumeza ya kioo, anaivunja, anapanda kwenye televizio iko puu, analeta mkawate, analeta vikombe na vitu. Wewe njoo utavinunua, wewe njoo utavinunua. Yeye atavivunja, lakini wewe njoo utavinunua. Tuanze tukisoma maneno ya Mungu bila kukawa. Tuanze tukiyasoma. Lakini pahali ambapo tutasoma, unasikia tema ya mkutano ni katika Mhubiri sura ya 12 na kuanza pale. Pale utapasoma wewe mwenyewe, na ndio kichwa kikubwa cha maneno, ndio neno kubwa, ndio neno la mada. Ndio neno la mada. Lakini tusome katika unabii wa Danieli. Na nitahitaji mtu mmoja asimame akasome pale, pahali popote pale. Danieli sura moja aya ya 6 mpaka ya 9. Msomaji atasoma Timotheo wa pili sura 2 aya ya 12 mpaka 22. Kitabu cha unabii wa Danieli sura moja, kwanza kwa aya ya 6 mpaka ya 9. Murabo bana baba Yuda harimo Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina. Danieli amwita Belteshazar. Na Hanania amwita Saduraka. Na Mishaeli amwita Meshaki. Ndio. Na Azaria amwita Abedenego. Maze Danieli agambirira umutima we kutaziyandurisha ibyo kujya by'ubwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Amen. Amen, amen. Tumalizie katika waraka wa pili kwa Timotheo sura 2 aya ya 12 na mpaka 22. Munzu y'inyumba tiyabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa. Ndiyo. Ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba. Kandi bimwe babikoresha iby'icubahiro. Naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Ndiyo. Nuko rero umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye azaba abaye ikintu gikoreshwa iby'icubahiro. Cyejejwe kigirira nyiracyo umumaro. Kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Amen. Endelea chini kidogo. Nuko uhungirari rya gisore
ahubwo ukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro ufatanije ufatikanije ufatanyije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye amen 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 jambo la kwanza ninashukuru Mungu ambaye alitulinda sote siku zote zinazopita siku sita leo ni siku ya saba Mungu ametulinda katika zile siku ijapo kweli msimamizi alivyosema tulikumbwa na misiba katikati ya wiki tangu wiki juzi iliyopita na wiki jana tulikuwa na misiba na masikitiko kwa ndugu kupoteza wa ndugu lakini Mungu aliwalinda nyote ambao mko hai kwa leo tuna msifu Mungu kutulinda sote walio hai leo anatulinda mchana na usiku hata ametuwezesha amefungua hatua za miguu yetu kutoka nyumbani na kuja hapa mbele yake jina la Bwana libarikiwe jibuni haleluya tuinulie Bwana sifa zake kuu Bwana apewe sifa pamoja na hayo ninashukuru viongozi wa kanisa hili hao mapasta pamoja na wanaohusika wote na kitaramu hiki cha siku ya leo ya sabato jioni ikiwa walinikumbuka wakaona kwamba ninastahili kuwa mnenaji leo pamoja na Mungu aliye pamoja nani watumishi wa Bwana ninasema asante na Mungu wa milele awabariki amen pamoja na hayo vijana marafiki zangu vijana nawapenda sana vijana nawapenda sana vijana ninaposema hivyo ni jambo liko moyoni mwangu ninasikia kana nawapenda sana vijana na hata sasa mnapokuwa mbele yangu hivi nasikia nina furaha na ninyi na pia niwashukuru ninyi nanyi kule kupenda niwe mnenaji leo niwe mhubiri leo ninawashukuruni sana mbele ya mtu kusikia kitu unataka kumwambia ni sharti huyu mtu awe anakupenda kwanza anakuamini kama mtumishi wa Mungu na si kama ndio anakuamini kama mtumishi wa Bwana kwa ajili ya hii kazi mliofanya kwamba tuwe pamoja leo ninasema asante na Mungu wa mbinguni awabariki amen bila kusita mumetukaribisha na mimi nami nasema kwa utukufu wa Mungu mukaribie musogee musikilize kila ambacho Mungu anataka kuongea nanyi ndio nitasema haya maneno ya msingi kwamba haya mafundisho kwa ajili ya vijana ni mada kubwa sana ni mada kubwa ni sije kubwa inaweza ikakamata hata siku tatu mkifunzwa si maneno ambayo yanaweza yakakunjwe hivi lakini jinsi watu wanapata muda wanasemaka vichache vile ambavyo vinastahili kusemwa saa ile lakini pia nitawaomba mukawe na wakati mutafanya mkutano tukamalize katika kikao siku kama tatu tukitafuna maneno ya Mungu tukisema maneno ya Mungu sababu kule kukawia na Mungu kukawia pamoja na Mungu navyo vinastahili jina la Bwana libarikiwe sijue kama hivi vipaza sauti mnasikia vizuri si nadhani mnasikia vizuri semeni amen jiboni ame tuinua mikono kule kote nyuma kule Bwana asifiwe sana kwa ajili ya hiyo nitawatakia sana kufundishwa na sasa hapa kuna neno hapa linasema mkumbuke muumba wako kwa siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijaja ambazo utasema si sifurahie
Sifraie na sifraie hayo. Semeni amen. Katika hii mada nilipenda nilete mada inayoungania hii inayokuja kama mada ndogo ambao nimetoa katika neno kumkumbuka muumba. Je, Biblia hapa inasema nini? Inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana. Kwa nini siku za ujana? Kwa nini zisiwe siku za utu uzima? Kwa nini zisiwe siku za uzeeni? Lakini Mfalme Sulemani mwandishi wa hiki kitabu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana. Yaani Mfalme Sulemani katika ile hekima aliyopewa na Mungu aliona wakati mzuri na wa muhimu ni mtu kumkumbuka muumba wake siku za ujanani, siku za ujana wake. Basi tutaangalia kwa nini. Ila mada ambayo nimependa iwe pamoja na hii, tutaangalia neno vijana kuamua kuishi maisha ya utakatifu katika kule kukumbuka muumba. Je, tutakumbuka muumba namna gani? Nadhani ikiwa mtu angala anasema kukumbuka, ni kukumbuka tu kuna Mungu. Kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ni Mungu wa Ibrahimu, na ni Mungu wa Isaka, na ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Waisraeli, ni Mungu aliyewatosha Waisraeli kutoka nchi ya Misri na kwenda kulizi Kanani. Ni Mungu baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ikiwa ni kukumbuka linaishia pale. Kukumbuka tu. Kukumbuka kama kuna Mungu tu, kufikiri kama kuna Mungu tu. Mwenye tunafundishwa kila siku haijatosha. Katika kule kukumbuka, nimependa tuangalie vijana kuamua ndani ya kule kukumbuka. Vijana kuamua kuishi maisha matakatifu na ya haki ili tumuabudu Mungu na kumtukuza vinavyomstahili, vinavyostahili. Napenda hapa tusikie sana. Ninaleta neno linalosema, ujumbe unasema kijana amua kuishi maisha ya utakatifu katika kule kukumbuka muumba. Ufanye maamuzi ya kuishi maisha ya utakatifu na ya haki ili tumwabudu Mungu kama vile inavyostahili. Semeni amen. Alafu tukisema vijana, vijana, alafu watu wazima jetu na waacha hivi. Hapa katika hili somo nawaambia watu wazima wenzangu, wazee, mapasta na wengine wa baba mnaoketi hapa, kila maneno ya Mungu yanajazana, maneno ya Mungu yanainuana, maneno ya Mungu yanachokozana, maneno ya Mungu yanajengana. Mtu mmoja alisema, alifananisha na mboga uchungu. Mboga uchungu kule kwetu walikuwa wanaita akaraja. Ikitoho asema wakati kinapigwa kinachangamanaka, alafu ukileta kamoja, ukichomoa kamoja hivi, kanakuja kanachomoa kengine, kanakuja kanafunga, unaleta tutatu. Ukitoa kamoja hivi unaleta tutatu mara moja. Jo, hivi maneno ya Mungu nayo yalivi. Nitawatia ya wanaume wazima moyo na wamama, wakati tunasema vijana, mtu hapa atasema ya kwamba mbona sisi tulijia nini hapa? Hapana, hapa kuna maneno ya na Mungu wa mbinguni akubariki. Oh, jimoni haleluya! Pamoja na hayo, acha kwanza nieleze kidogo haya mada. Neno kuamua, kuamua. Hili neno kuamua ni kazi ya binadamu peke yake.
Ninyi mnaofundishwa hapa msikie kuamua katika wokovu ni kazi ya mwanadamu, si kazi ya Mungu. Maamuzi. Aha. Tunahubiriwa wokovu. Tunahubiriwa neno la Mungu. Lakini kuamua, kuhakikisha ni vyako wewe mwenyewe. Hata wakati walikuwa wanabatiza watu zamani na sasa, wanasema kwa kuamini kwako, kwa kuamua kwako, kwa kutaka kwako, ndugu fulani tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bana kwingi. Lakini hawasemake kwa kuamini kwa pastor, kwa kuamini dini, kwa kuamini Biblia, kwa sio hivi. Wanasema kwa kuamini kwako. Yaani kuamua ni kwako. Muamue kuishi maisha ya utakatifu. Hata mumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Semeni amen. Kuamua. Eske Kiswahili hiki kuamua kinasikika kweli? Ni kuamua. Lakini Kiswahili kizuri sanifu kinasema kuadhimu. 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 Ili neno kuamua, niliposoma Biblia yera pale, ilisema kuhitamo, kuhitamo, kuamua, kuchagua, kuhitamo. Lakini haiko kuhitamo tena vizuri. Niliposoma Biblia yera tena fasi ingine, ili jambo kuadhimu, nilisikia seme nu kugambirida. Kugambirida. Danieli agambirida mumutima we. Maana yake, acha niwaambie, ili neno kugambirira, kuna mwenye alisema hivi ya kwamba kuzeheka sio kuota hivi, bali ni kukosa malengo. Maana yake kusaza, kumusaza suku grimvi ahuko ni uguheka mumigambi. Wakati hauna migambi, maana yake uko mzee. Ule mwenyewe anaita ukoti ivu, ivu. Seme amen. Yaani hata uko kijana, hata uko kijana hapa mwenye anasikiliza kijana, lakini wakati hauna malengo, wakati hauna migambi, wakati uko kijana tu, uko hapo tu, uko huko tu, uko tu pu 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 pu. Pamupe chakula akule na kipantalo chake cha furungu na kilato chenye kiko na basi, naenda kule, naenda kule, naenda kule, mikono mvisuko, lakini hana malengo na migambi. Maana yake gusaza, kumusaza suku girimbi ahubwa nugu heka mumigambi. Wakati hauna migambi tena, wala shaje amwone wazee kama hawa. Mzee kama huyu mwenye angali na migambi anakuzidi wei, iko kijana kuliko wei. Jomani liambia wazee mlio hapa, kijana ambaye tuko tunasema hapa atakucha kujulikana na neno la Mungu tu. Kijana mwenye tutasema hapa. Mungu awabariki sana. Kukambila. Kukambila. Mtu mmoja atusome kwanza. Hilo neno kukambilia au kupangilia. Mithali sura ya 14 na aya 22. Mtu mmoja asome kwanza pale. Kwa Biblia yera au Biblia neno la Mungu jambo jima. Gombe. Gombe. Mithali 14:22. Migambi mibaya. Kuwa na migambi.
Daniel agambiria mu mutima we. Bwana asifiwe. Hapa tuko tunasema kijana. Ninapenda kueleza haya mada yasikike sana. Neno kupangilia au kugambilia au kuchagua ni kitu ambacho kinakuja kwa mapenzi, ni shuruti ya mtu. Unaambiwa wewe njoo uchague wewe. Haiko Mungu njoo mwenye atakuja kuamua. Haiko Mungu njoo mwenye atakuja kugambilia mumutima wako. Wawe wewe utagambilia wewe mwenyewe. Na Mungu anasapoti umugambi wawe. Semani amen, amen. Bwana apewe sifa. Mungu atasapoti mawazo yako. Mungu atajaza mawazo yako yaliyo mazuri. Mungu atashiki kila mawazo yako. Umugambi wenye uko ndani yako. Njoo Mungu atabariki. Tuangalie. Biblia inasema ninaweka mbingu na nchi kuwa mashahidi mbele zako, kati yangu na wewe leo, ya kwamba mbele yako nimeweka njia mbili, mauti na uzima, vyote viko mbele yako. Sasa wewe chagua. Maana kikuchagua ni kitu ambacho unaomba. Hilo jambo liko hivi. Acha tuangalie. Vijana wanapasa kuamua kuishi maisha ya utakatifu. Jambo la pili katika hii mada, ili tushukuru Mungu. Jambo la kwanza, kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu. Jambo la pili, kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu, kuabudu Mungu, linaloitwa kuabudu Mungu na kumsifu Mungu sio kuimba imba tu. Msikie hicho kitu. Maana ke vijana, kazi kubwa ya vijana ni kuabudu Mungu, ni kumuimbia Mungu. Alafu kumwabudu Mungu ya kweli sio kuimba imba tu, sio kuomba omba tu, sio kurukaruka tu, bali ni kutenda yale mambo yatakayosababisha Mungu kutukuzwa. Semeni amen. Ni kutenda yale mambo yatakayosababisha Mungu atukuzwe. Petro wa kwanza sura 2 aya ya 11. Zaburi ya 96 aya ya kwanza mpaka ya pili. Tutasoma pale, tutasoma. Tuko polepole. Ni mafundisho. Petro wa kwanza 12, 2:11 hadi 12. Mtu mmoja asome pale pale. 11:12. Amen. Soma Zaburi mwalimu. Zaburi ya 96 aya ya kwanza na ya pili. Aya ya kwanza na ya pili. Kabisa. Mririmbira Uwiteka muhimbaza izina rye. Mwerekane agakiza ke uko bukeye. Amen. Semeni amen. Amen. Biblia inasema na wasii kama wageni na wapitaji juu ya nchi, ya kwamba muwe na tabia njema, muwe na tabia bora kati ya mataifa, kati ya wapagani. Hata kama wanaweza kuwatukana kama watu wafanyao vibaya, wanafikiri kama ninyi ni kama watu wengine kama wengine, lakini waonapo matendo yenu wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Semeni amen. Kumwabudu Mungu katika vistahili sio kuimba tu, sio kurukaruka tu, sio kuomba omba maombi, lakini ni kutenda yale mambo yatakayofanya Mungu atukuzwe. Ndio maana nitawaambia vijana, mna huduma ya kuimba, lakini nyimbo zenu zinapasa kuambatana na tabia zenu. Nyimbo zenu zinapasa kuambatana
na vitendo vyenu na na matendo yenu. Maana mara nyingine tunaweza kuona umebarikiwa sana, lakini picha ya matendo yako haiendani na jinsi unabarikiwa pale. Ndio maana nyimbo zetu tunaimba, lakini watu hawaungame, watu hawaokoke. Watu wanaimba sana, wana nzenze. Unapiga nzenze, unapigia watu nzenze vizuri, lakini wanakujua sawa sawa. Unatokaka kunzenze, wanaenda kukukuta kwenye habange pasa kukukuta. Unaimba vizuri sana, lakini wanakujua ako tubitu tubitu. Ndio maana nyimbo zako kuliko kusaidia watu zinaleta matetani, zinaleta taabu, zinakuwa kama kelele. Pamoja na hayo basi, ni vizuri kuishi, kuamua maisha ya kuishi maisha ya utakatifu, ili tumwabudu Mungu vinavyostahili. Nawa ninaosema nao hapa ni vijana, ni vijana, vijana wanaume na vijana wasichana au mabinti, wote ni vijana. Ili neno vijana, kijana inayesema naye ni nani? Tuangalie umri wa kijana. Kijana ni mtu kati ya miaka 15 na 35. Akifikia miaka 40 anafika katika miaka ya mtu mzima. Hayuko kijana tena, anafika katika miaka ya mtu mzima. Kiswahili kiko tajiri sana. Ikiwa mtu angali chini ya hiyo miaka, ikiwa ni kijana mwanaume, wanamuita mvulana. Mvulana maana hajafikia katika ujana vizuri. Na binti wanamuita msichana, hajawa binti, hajawa binti, ni msichana. Mvulana, msichana, maana angali chini ya miaka 15. Akiwa miaka 15 na kuendelea, amekuwa kijana, amekuwa binti. Na wote ni watu wa aje ya ujanani. Tuangalie hali yao. Vijana wanaume wakifika katika miaka ile ya ujana, kitu cha kwanza, sauti zao zinageukaka. Anaanza kusema sauti yenye kuwa kama vile ya baba yake. Kama alikuwa na kasauti kadogo, anaanza kusema sauti inageukaka. Musikie huku, sauti ikigeuka, usijisifu kama unageuka sauti. Usikavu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 kav
Ndiyo wakati wanaanza kujiinua. Sauti inabadilika. Sauti anasema kidogo. Sauti inageuka. Inatoka sauti ya utoto inakwisha. Lakini usijitukuze, usijiinue. Baba yako ni baba yako na mkubwa yako ni mkubwa yako. Mungu akubariki sana. Kitu cha pili, huwa hawapendake kutukuzwa. Wakisha kufika mwiyo miaka, ukimwambia kama unamtukuza, ya anakasiri. Kijana, ukiwa kama unamsifu kidogo, hapendi. Unasikia tofauti. Unamsifu kidogo, jambo linaloongezeka la tatu. Hujiona wanaweza, wanaweza yote. Hujiona wanaweza yote. Wanasikiaka wanaweza mambo yote. Hiki anaweza kukinyanyua na kitupa. Hiki anaweza kukibeba. Hiki anaweza. Usikie hapa. Na katika kule kuweza yote, uangalie nini unaweza cha maana. Nini unaweza cha maana. Na kisicho cha maana ukiache. Hata una nguvu za kuweza yote. Jambo linaloendelea. Damu yao inakuwa na mwili moto. Wana mwili moto, damu ya mwili moto. Maana yake wanafikia miaka ya ujana wa wenda wazimu, wa vijana waenda wazimu, adolesa. Wanafikia miaka ya vijana wa wenda wazimu. Miaka ya kijana, ujana wa wenda wazimu. Wanatembea kwa kwenda wanatupa miguu wao wenyewe. Iko anafika ndani huku mbele anafika nani? Iko anafika. Sasa mkono kule.
kijana wakue. Musikie, wakati sasa hafundishwe maneno ya Mungu. Jo wakati, kijana ataweka nywele kama za wanawake. Wanaziita nini hai? Dread. Kijana anafikia wakati ujana wa uenda wazimu. Jo wakati wanavaa pantalo moja zenye zifike chini vizuri zinakuwa kama zina ziko huku, zingine zinabana sana, zingine zina hata asa wanapenda kata pantalo zenye zina mifuko, wanapenda kata zenye zina mifuko. Usikie kama haufuate neno la Mungu ukiwa uko katika huyu ujana, huyu ujana wa miaka 15 10 na ngapi, una nusu ya uenda wazimu. Unahitaji kuombewa na kufundishwa. Aseme amen. Ni vizuri kufundishwa. Mnasikia wazazi? Ni vizuri kuwafundisha. Kumutuliza. Ungali na wale wavijana ujue una wa mwenda wazimu mundo. Hapana kumwacha hivyo tu aende. Mnasikia wazazi? Ndio maana. Ndio maana niwaambia kuna vitu vyenu. Hapana kumwacha ni wakati anaye na miaka michache. Ana ujana wa uenda wazimu. Bana nyoa hivi huku kuna bakia nywele, huku kuna kunakwenda njia, huku kuna kwa kitu cha lipembe, huku kuna kwa. Ana wewe. Au babinzi ndio wenye wanalegea. Mimi ninaanza kuwaangalia hivi nasikia ninaoga. Ni kwani? Mukubali kufundishwa sababu wakati mnafikia ni miaka ya mwili moto, ni miaka ya ujana wa uenda wazimu. Sikia sasa. Babinti wanakuwa kaje? Babinti. Wabinti wakifikia hiyo miaka wanapenda sana kutukuzwa, wanapenda sana kusifiwa. Babinti nitataka kuambia, muwe hangi. Wanapendaka sana mtu wa kumsifu. Akivaa kanguo mwambie unafaa mzuri. Musikie hapa. Na ile njoo njia moja. Na ile njoo silaha moja shetani anatumikisha. Washerati wote mbele ya kusema na mwanamke neno kumwambia neno anamtukuzaka kwanza. Usizadi kama ni mchezo. Shetani ni mwerevu sana. Washerati wote, wazinifu wote, akitaka kuja kumtupia mwanamke maneno, amtukuza kwanza. Unatoka wapi? We mzungu. Niko mzungu. Baba sema niko mzungu. Ni vizuri kukesha. Kukesha, mule ndiyo munakuwa lisasi na kukupiga. Mule ndiyo muko matatizo ya kukufikia. Mule ndiyo ndani ya njia za kukufikia. Hata hivi mabinti mnaisha penda kutukuzwa sana. Bakwambie nywele zako jinsi unaziweka. Nywele. Mimi hata mtu aniseme, aimbe mbele yangu aniimbe. Una meno mazuri, una nywele mzuri, una kucha za mzuri. Basi, kama niko nazo ni Mungu aliniumba na vinastahili na vina kuna kitu. Mutajiazani na kutukuzwa. Binti Mkristo. Binti Mkristo hango chake kutukuzwa, atukuzwa. Ukitaka kumwambia neno la kumtukuza, anasikia tu Anageuka na kulia. Unataka kumtukuza. Kumhungurusa. Ukitaka kumtukuza, lakini sasa anageuka mara moja anajiendea. Kweli. Unaniambia niko mzuri, anajiendea. Saoni anakimbia, anaona shetani anataka kuleta vitu vya kumbembeleza. Seme amen. Wanapenda nini? Wanakuwa na nyimbo wakati wanafika wakati wa ubinti, wanakuwa na nyimbo nyingi moyoni mwao. Kuimba imba. Wanakuwa na tukora. Jambo la tatu, mioyo yao
hujaa matukano, musikie tofauti. Wanakuwaka na matukano mengi kumoyo. Binti akikupanga majina, anaweza kukuita majina matatu musaa moja. Akiangalia miguu yako, anaangalia macho yako, anaangalia meno yako, anaangalia kichwa, anaweza kukupanga majina tano saa moja. Asema wanakuwaka na matukano katika zile siku ya najami yoyo. Sasa, mabini vizuri muwe hivyo, lakini ikiwa mtu ni Mkristo, hapose kuwa na matukano. Maana kitu tulichopewa ni cha kuwabariki watu, ni cha kutoa baraka wala sio kulaani. Yeye semeni amen. Tuangalie mambo yanayoendelea. Katika hili jambo kuweka msingi wa utakatifu wa maisha matakatifu. Tunasoma neno la Mungu inasema Danieli pamoja na wale wengine vijana wa uhamisho wakachukuliwa kwa mfalme. Mfalme wakamtaya wakawapanga majina mengine. Na wakasema watapimwa na kuangaliwa muda fulani. Waangaliwe, wachunguzwe. Lakini watapewa chakula cha mfalme. Lakini Danieli akapangilia agambi la mutima we kuto kujitafua kwa chakula cha mfalme. Alijuaje? Alijua kwamba chakula cha mfalme kilikuwa kinajisi. Ni chakula vya mataifa, ni chakula vya Babiloni. Walikuwa wanafanya wakati wanataka kuvipatia watu, wanavibeba kwanza mbele ya miungu, wanavitandika mbele ya miungu, wanasema miungu yao ibariki vitu, ibariki vitu. Pepo zinaingia ndani, pepo hivi sasa inaingia ndani. Watu wanakula vile vyakula na mikrobe ya mapepo iko ndani ya miungu. Lakini Danieli mtu wa Mungu alipojua vile, kijana Danieli akasema hata kwa mfalme kuna mambo ya ajabu, sitakula hivi. Nitakula maharagi ambao ni mtama na kunywa maji. Semeni amen. Mwenye anaweza itwa kwa Rais Kisekedi, wamwambie pamoja na vijana wengine mtapimwa hapa, mkuwe kuangaliwa, wenyewe watakuwa na sura nzuri baada ya miezi mbili tatu, lakini mule chakula cha pale. Nadhani wamoja hata wanaweza kuleta inzoga, pombe, kwa sababu ni kwa Kisekedi wanaweza wakaikunywa. Kukataa chakula kwa mfano kubebwa kwa Kisekedi na kusema hata walete inzoga, kusema ukatae inzoga ya kwa Kisekedi ukatalie wale, mfalme analeta hivi lakini mimi sitakunywa hivi. Ni mmoja mmoja anaweza kafanya hivi. Ni mmoja mmoja anaweza kafanya hivi. Au kwa nani? Unaweza baba labda Kigali kule, mzee Kagame anasema kama utapimwa pamoja na vijana lakini mlete vyakula viko hapo na maprimusi na vingine vitu na alafu wewe ukatae kama mimi sitakula hivi mmoja. Unaweza kuwa shujaa miongoni mwa mashujaa. Lakini Danieli, kijana Danieli, alipanga ndani ya moyo wake. Aliazimu ndani ya moyo wake. Kwa chakula cha mfalme. Wewe semeni amen. Bwana asifiwe sana. Vijana, ninataka kuambia kwamba wokovu, kusema mtu aokoke, ni kuamua kuacha mmoja. Hata hauombewe, hata hauhubiriwe. Niwaambie kitu kimoja hiki. Kama kijana anapishana na binti anatoka kule. Na wewe unakuja. Mnapishana hivi. Asika unageuka kaka hivi kuangalia kwenye binti anaenda, unamwangalia hako nini? Unamwangalia kitu gani? Wewe ufanye hivi. Tangu leo wewe unapishana na binti au wanawake au hata anaweza kuwa kwa namna gani? Anaenda unaenda. Ni kuamua. Bwana asifiwe. Ni kuamua. Unajua kama kuko watu wanajaa uchafu. Wanajaa uchafu. Sawaja mshaha lakini nawe rusi. Bana tabia ya kugusagusa mwanamke. Bana tabia ya kuangalia mwanamke. Vile vinamaliza kama mafuta ya watakatifu. Utaimba hivi leo kesho ukitafuta hili limbo tunasikia unaanza kupalapala mkuu. Akaanza kalika kuiho kalitoka. Semeni amen.
kuambia mikono yangu kuanza leo. Ayubu akasema alifanya maagano na macho yake. Asemeni amen, amen. Bwana apewe sifa. Alifanya maagano na macho yake ya kwamba hata thamani mwana ni kuamua, kuamua kuacha, kuamua kuacha. Kuko vyakula vya kifalme hapa duniani, kuko vitu hapa, kuko vitu, kuko miti ya matunda na ile matunda iko karibu, ama mapera, mapera na ndizi na vitu vingine viko kumiti mifupi hapa. Hapana kunyosha mkono viko hapa. Lakini chenye kitatupa kushinda ni nini wa vijana? Ili tuendelee ni kuamua. Bwana asifiwe. Ni kuamua, ni kuamua, ni kuamua, ni kuamua. Wakati alipoamua, Mungu akampa kupata kibali na neema machoni pa wale watu wa mfalme. Na miongoni mwa wale waliopimwa zile siku, sema nakumbuka kwamba Danieli na Azalia, Abednego na Mishaeli ndio walikuja kuonekana watu wa sura nzuri. Wenyewe walikula chakula cha mfalme wote wakatupa kuni, lakini wenyewe walikunywa maji na mtama na chai, tuseme chai. Walikuja kuonekana ndio wanangaa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hilo neno kuamua, sasa nitataka kuonyesha hapa hata kwenye mahubiri nafuu. Hilo neno kuamua, wakati tunaamua tutakuwa tumeweka msingi wa mambo mawili makubwa, na yale ndio yenyewe nitamalizia pale. Msingi, wakati tunaamua tutaweka msingi wa mambo mawili. Kitu cha kwanza, tutaweka msingi wa maisha bora yatakayopendeza Mungu na wanadamu. Wakati tunaamua, wakati tunatoka nyuma, wakati tunaamua vya mwisho, tutaweka msingi, tutakuwa tumeweka msingi. Ndio maana Suleiman anasema ni heri kukumbuka muumba wako siku za ujana. Siku za ujana ndio wakati mtu angali na heri zote za maisha, ama hibe yose. Maana siku za ujana ungali na heri zote za mwili, ungali macho yangali yanaona sawa. Amwana niko atumikisha jineti pale, nilikuwa ninasoma bila lile, na huo ndio wakati nilikuwa najisikia niko sawa. Lakini wewe wakati unasoma, huko unasoma Biblia, unaisoma na udhaifu. Usiposoma huyu wakati, usiposoma utakuja kuisoma na lile tena, macho hayaone sawa. Unajua wakati wa ujana ndio wakati mtu anasoma na anakamata, kama ni nyimbo za wokovu zenye kunaimba, zenye bazedi kwa naimba, bali ziimba, bali zikamata wakati wangali vijana, akili ngali bado. Lakini bale wanaume utikawani, ukawafundisha hata wimbo moja wa wokovu juma mzima hata ukamata. Haba hii. Nyimbo zenye wali, haiko vile mzee. Nyimbo zenye wali jifunza jana njo zenye wali kamata. Lakini nini nani kama hamujifunze nyimbo, kama hamusome wakati akili ingali na vinasa vingali na nguvu, mutakuja kusomaka wapi? Siku moja tulijipatia sasa tunaenda kujifunza Kiingereza. Fasi moja tuko vizehe vizehe. Yoho. Utakamata neno wangali wanalisema ile saa. Ingine saa mwalimu kuuliza nilisema nini hapa? Mwese wa. Mwese hali ya mwoya ya. Wewa kuibuka. Mwese. Wakati wa ujanani ni wakati mtu angali na heri zote. Ya. Angali na vitu vyote ndani yake. Na ndio maana tunapasa kufundishwa neno la Mungu huu wakati. Maana yake kijana mtoto angali kama vile shamba ambalo halijapandwa amo mbegu yoyote. Mbegu yenyu utapanda ndio mbegu ambayo itashika ndani ya hiyo hali. Ya. Bwana apewe sifa. Kuweka msingi. Acha niangalie kuweka msingi. Msingi wa maisha bora. Yay. Wakati wa kuweka msingi huu. Kuweka msingi wa maisha bora. Msikie wa vijana. Maisha bora. Kusema ukaje kutamani maisha ya maendeleo, ukajenge manyumba, ukawe na magari, ukawe na nini na nini na nini na nini, ni kuweka msingi wakati wa ujana.
ni kuweka msingi wakati wa ujana. Maisha yatamfaa wakati tunaweka msingi. Huo msingi ni maisha ya utakatifu na ya haki. Msingi utatusaidia nini? Itamfaa Mungu ambaye ndio kanisa, itatufaa sisi wenyewe, itafaa na jamaa zetu au taifa letu na nchi yetu. Siku ingine nilisema fahari ya vijana ni nguvu zao. Nikawaambia marafiki zangu wa Nyamulenge, watu wenye kuwa wengi hapa, ninyi ndio wa Nyamulenge wa kesho, wa kizazi kinachokuja. Kusema taifa la Wanyamulenge lisipotoke, lisiwe taifa dhaifu huku mbele, ni sharti ninyi vijana wa wakati wa sasa muwe vijana walio na maamuzi yaliyo mazuri, watu wanaweka vichwa vizuri, walio na hekima itakayopendeza Mungu na wanadamu. Unasikia pale? Lakini kama mnakuwa mavayu, maanake huku Wanyamulenge watakuwa katika kizazi kinachokuja, hawatafanana na wakizazi kinachopita. Sababu gani? Watakuwa watu banywaji ya bangi, babalevi balevi, benye hawana gahunda, benye hawana misimamo. Wanaweza kuambiwa miko Imulenge. Lakini unaangalia Wanyamulenge wa zamani na wa sasa, unaona haiko sawa. Ni kwa sababu gani? Wale wa kile kizazi kizazi kipya hakikushika maamuzi mazuri. Kusema taifa likawe na watu wa nguvu, ni sharti ninyi muwe na maamuzi mazuri na kuweka kichwa vizuri, muwe na hekima itakayofukuliwa na Mungu na wanadamu. Semeni amen. Kichwa, ninyi ndio kizazi cha kesho. Ninyi vijana Kongo ikapendeze, Wakongomani, vijana wa Kongomani, ni sharti muwe vijana wanao na maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi yaliyo imara. Tuko nao, hatuko nao? Leo hivi wa vijana wako wanalaumu wazee wenye wako katika utawala. Lakini je, bakikuweka pale we kijana, unaweza ukatugeuzie Kongo ukaibadilisha? Asema kuko rais mmoja katika hao marais, jue kama kabila hao nani, aliwaita wa vijana wa moja watatu, anawasikia wako anasema wazee njoo wenye watatutawala siku zote, asema akawapa pesa fulani, asema mwende kugabulana. Walipofika kule wakazigombania, wakaumizana, mmoja akakufa, mwingine kidonda, mwingine pengine wenyewe hawakujua vyenye vilifanywa, wakakuja kuwaona. Ni nini? Unawalaumu wazee walio katika utawala. Je, unaweza wakikuweka wewe unaweza ukafanya vizuri? Ni maamuzi mazuri, maamuzi mazuri kuamua kuweka msingi mzuri. Semeni amen. Kwa maana muda unaenda, acha nilitaje tu vyenye unapasa kufanya ili maamuzi yawe salama. Kitu cha kwanza unaweza kufanya, ni kuweka msingi wakati wa utoto. Mithali 12:2 aya ya 6, mlee mtoto katika njia ipasayo hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Munasikia neno la wazee? Hivi sisi wa baba na wa mama hamuone kuko wakati wa kuja kulaumu watoto? Watoto yako hawawezekane, unawawekea mahitaji bali waloka, kumbe ni wewe njoo mlozi mwenyewe uliwaloka wapana. Haukuwapa watoto malezi mazuri wakiwa utotoni. Seme amen. Wazazi musikie. Kuko mzazi akishazaa mtoto anamlea kama vile mayai yenye tapasuka. Akikosea hata mkemea kwa nguvu, anakuza aseme kibuli yenyewe na kuaka nayo muri uyu mutwe, wi kibuli uyu mutwe yokuyu ukubite, kubita cyane. Kwa maana pale katika kulea watoto, Biblia inasema hivi, mfundishe mtoto. Kufundisha ni kumfundisha kazi zote. Umfundishe kupika chakula, umfundishe kufula manguo, umfundishe kila kazi yenye inastahili pale. Hakuko binti mwenye alifukuzwa kubunyumba sababu hajue kusonga chakula, hajue kupiga chakula.
anaolewa wakati anafika kule, kila asubuhi ananunua mabenye, maandazi anawekea bwana yake na chai. Bwana yake aseme tutakuja kupasuka matumbo na maandazi ya kila siku. Vitu viko namna gani? Afanyaje? Kama mtu alikuwa kwao, aka apige na kule. Na kianza kufula manguo anayaloweka tu, anayafunyanga funyanga, inakuwa hivi moyo kama vikati vyenye viko hivi, anaenda kuanika pale. Nitafanya namna gani mimi mwanaume mwenye alishaoa? Mnasikia kuoa vijana, mwe mnaomba Mungu hapana, naangalia meno yake. Hapana kuoa meno. Ni vizuri kuomba Mungu. Sabali amen. Ni kufundisha mtoto, kumfundisha. Kama ni kusonga chungu ya bugali muachie hayo. Kama atatupa moyo ya bugali chini, umuache. Hata kumsaidia usimsaidie. Na umwambie hii bugali hivi, isipo hivyo utaona hii saa. Bugali hivi sasa hivi. Mabinti zangu walikuwa wanakaa pale wameondoka. Baki kusonga, niko na kadogo sana kakikusongea bugali, utadhani ni mama mzee jana anakufunya. Nikufundisha. Kitu cha pili. Kitu cha pili ni kutunza mtoto, kumtunza. Kuangalia afya ya mwili wake na mavazi yake na vingine. Kitu cha tatu ni kuadhibisha mtoto, kuadhibisha. Kuadhibisha, Biblia inasema anaye mchukia mtoto wake humuima mapigo. Mwenye usiime mtoto, mara katika vyakula utakuwa unapatia mtoto vya afya, virutubisho. Usimuime na fimbo. Akenye afu. Njoo kenye kataweka itekelezo vye kwenda kumrongo. Semeni amen. Lakini ikiwa haumfanye hivyo, unajua kile kitatokea. Atakuwa anapanga kumeza ya kioo. Anaivunja. Anapata kwenye televizyo iko puu. Anaenda mkawate, analeta vikombe na vitu. Wewe njoo utavinunua. Wewe njoo utavinunua. Yeye atavivunja lakini wewe njoo utavinunua. Watoto wa Wanyamulenge wa zamani, mimi niko Mnyamulenge. Mimi niko Mnyamulenge. Unajua kama wazee. Wakati wa kwenda mboka misho walikuwa wanapigwa hizo weko zilikuwa soweko roko. Jama ana walipataka akili. Ama wazee biko na akili sababu walipigwa soweko. Kama tavimba avimbe. Lakini tunapasa kuadhibisha maadhibisho. Tuadhibishe watoto. Mungu akubariki. Wakati tunaweka msingi huo tutapata heshima. Tutapata heshima. Tutaweka msingi wa heshima. Na maisha ya marefu. Na kuheshimiwa. Kama tunafanya. Jambo la pili. Ni wakati wa ujanani. Wakati tunaingia katika mafunzo ya kanisa, neno la Mungu. Ile kanisa la Jumapili la watoto ni kanisa bora kufundisha watoto. Israeli wao walikuwa wakiwafundisha watoto Mungu, wanakamata mikate, wanaipaka asali, wanampa mtoto, wanasema kula kwanza hivi. Wakati mtoto anakulikwa anakula mkate wenye kwa asali, asali hivi unavyosikia, sababu ndivyo Mungu wetu ali. Bwana asifiwe sana. Mtoto anakomaa anajua Mungu ni mtamu. Mungu ni mtamu. Hivyo anakomaa akiwa na Mungu. Ndani ya kanisa. Kitu cha tatu. Ni ndani ya kanisa. Atukusoma tena. Ni ndani ya kanisa. Kitu cha tatu. Ni wakati wa kuoa na kuolewa. Msikia vizuri, wenyewe anapenda kuoa na kuolewa. Kuna ukiwa vibaya, maisha yako yote yanaharibika. Msikia vita. Ukioa vibaya, ukileta mambo vibaya. Mwanamke mbaya, mwanamke mpumbavu.
kurisha mifupa ya mume wake. Alafu ikiwa kidudu kinaweza kuozesha mifupa ya bwana, watoto wao watakuwa watoto. Ikiwa bwana anaweza, mke anaweza kuozesha watoto wao watakuwa. Maana kama mwana kupita jamaa nzuri urugo kuiza, maana kana kupita bibi mzuri. Mwanamke mzuri ni baraka. Binti naye wakati anaolewa, asipoolewa vizuri, akiolewa na kitu kimoja ambacho si kiamini, anatia maisha yake katika hatari kama jana. Kuna elele yenye unaweza kufanya ukioa ambao hawezi kuweza kuchukua. Ndio maana wakati wa kuoa watu wa zamani walikuwa wanauliza wazazi wao, wakwambie ile jamaa huko na kwa kama jamaa ya wazazi. Na wazazi Suzu, good
Muamue na mbinguni tutakwenda. Mungu akubariki sana.